Ninatoa pongezi sana kwa maafisa wetu wa polisi kwa kufanya kazi nzuri. Hii maneno nimesema na nimesema na nimesema. Maneno ya chakaranda. Inafaa kufungwa na nilisema kitambo. Tuweke maskari tuko wengi hapo. Hawa watoto watafute kazi hata mchengo. Unaona hawa watoto wamechakaa, wachafu, wananuka. Sijui wanatafuta nini, umaarufu. Hawa watoto ni wachafu. Na mimi nashangaa. Ninashangaa sana na watu. Munaona watoto wa Raila Odinga wako wanafanya kazi, wameng'ara, wengine wako Arusha. Eh, Kalonzo Musyoka. Mtoto yake aka Arusha, hakuna maandamano. Hawaendi kwa maandamano, watoto wa Raila, watoto wa Kalonzo Musyoka. Chokora, chokora biba kutoka Jakaranda, ndio hurandaranda, mutahani. Hawana kazi hata mchia, wananuka vibaya. Unaona chusi kakichana kamoja. Kanaomba mbunge, eh, wa Mumias East. Na yeye pia ameingia bunge ni maskini. Anajitafutia. Ati amemchangia nyumba ya matobe. Ukiingia kwa nyumba kichana anarara na kako na mdomo. Kanarara hata umbu iwezi rara hivo. Na sio kwa upaya. Kakichana kamekata nyanzi. Nyanzi kamegwekwa kwa gunia. Ati ndio mattress. Arabu kanakuja hapa kanakuja kutusi rais wetu. Kanafaa kama kanakaa vibaya. Hata umbwa yenyewe iwezi kakaa kwa hiyo nyumba. Eh, patara katafute kazi. Raila hawezi kukulisha. Lazima mimi vile niko hivi naenda kazini. Monday through Friday. 8-hour shift. Lazima ufanye kazi. Uwezi kutegemea mdomo hapa ati unafurahisha Raila. Raila anakalia bonus. Ni mzee 8 years. Avatari useme mtu mwingine. Unaamuka asubuhi ati niko muko chakarada. Patara mfanye kazi. Mukipata mtu anakwapea tora moja, mnafurahia. Patara nyinyi mwenyewe, vichana. Nimeona kengine, kanakaa sura mbaya kama mwizi pickpocket. Ati kameachiriwa. Nywele mbaya, kananuka vipaya. Kengine ati nigeto president, mina sangani, chameni. Tafuta kazi mufanye. Ninawasihi watoto. Fanya kazi. Niko hapa nikiongea tu ya siasa. Nimesomesa watoto kuliko mtu yote Kenya mzima. Eh? Mimi mwenyewe na nashukuru Mungu. Ninakaa vizuri maisha yangu. Hata nikipiga siasa napiga siasa nikitafuta. Ninakaa maisha poa.